Oh, it's okay. Kila mtu ni bakuli. As long as I'm having that thing, bro. It's very much possible for you to face. So it's nothing. It's no big deal at all. Imagine inatoshea tena vizuri sana. I mean, why not? Why not? Hello, good people. Karibuni sana. Oh my God, guys. It have been, I think, 2 weeks without uploading. Yani nimekuwa busy sana, you know, but guys, sijawa sahau hata kidogo. So nimekuja hapa guys cause naona video za Arisha Kanini, they are trending. Nimeona watu wengi wame comment pale. Nimekuwa busy hata time ya you know, kujibu zile comment. Time imekuwa so limited on my side, you know guys, but that's why I'm here. Yani watu wanaulizia huyu Arisha Kanini, video zake zina trend kila mahali, you know, just in my channel zina trend sana, na watu wengi wanataka kuona hizo video za Arisha Kanini. Guys, you know, this girl Arisha Kanini, ni msichana mwenye, yani video zake zirink. I think size ziko na almost two months kutoka zirink. But yani size sijui ni nini imefanya hizo video zikaamka. Yani mimi naona video zangu tu zina trend, zimeamka, zinaenda kuenda. You know, and a lot of people are like, hizo video mnasema ziko wapi? Okay, hizi video ni video zenye msichana anaitwa Arisha Kanini. Video zake zilirink, you know, zilikuwa za sex, like, yani alikuwa na ananyonya boro, anajieka mkono kwa kuma, yani na mkono makucha zimefika kule, yani ni makucha refu, msichana ako na makucha refu, alafu mkono yote, yani inaingia kwa kuma, yani as in like, yani watu wanauliza, huyu si hata anaweza salimia mtoto akiwa kwa tumbo. Aogopi, cause you know, video za kwanza zilirink, alikuwa tu anadinywa, alafu you know, ananyonya boro, alafu sasa tena zile zingine za kuweka mkono zikatokezea, yani anadinywa, ananyonya boro kwa mdomo, alafu mkono kama ameweka mkono kwa kuma. Haya, so hizo video vyenye zilirink, yani ye mwenyewe hakuogopa, alikuwa so courageous, na akakuja akasema, you know what guys, that's what I do for a living, na ni kazi yenye napenda sana. So akasema kama mnataka kunifuata, akapeana mahali huwa anafanyia hizo vitu, mnifuate, mtakuwa mnaona. We jamani, acha video zilingi mingi, yani msichana nakwambia, yani haogopi, yani hata saizi tunamuonanga kwa rafiki zake pale TikTok. She's very, very courageous and talking about it. Anasema, you know, mina naishi maisha mazuri. Iyo ni kazi yangu. Hivo mnaona nafanyanga, si ati sijui kitu yenye nafanya. Nafanya hivo nikijua, natafuta pesa. So that's what she have been doing to earn money. And sisi kama wa Kenya, kuna vitu kama zile, unajua sisi like mambo zingine, kama mtu anaingiza mkono na yeye anajiingiza, you know, hatujaziona. But nilikuja kurealize, hii ni kazi yenye wa Kenya wengi wanafanya, especially wale wasichana wenye wako campus, universities, wasichana wengi sana mnaona wanakaa maisha mazuri, wanaendesha magari makubwa. Kuna easy apps zenye ziko. Hizi apps ni zile apps za, you know, ni kama tuseme ni mambo ya pornographic. Yeah. Hizo sasa, hizo apps, kuna zile apps, yani unaenda unafanya kitu kama hiyo. Kuna msichana mwingine alitrend pia after Arisha Kanini, anaitwa Akini. Na huyu Akini, acheni niwaambie, yani video zake pia zilirink akifanya hiyo mambo, na pia yeye akasema yani aogopi, na she's very, very willing kusaidia wasichana wengine at least wapate pesa na wapate maisha mazuri. Hawa ni wasichana wenye wanaishi kirereshwa, Runda, yani mari, yani wadosi wanaishi. Hawa ni wasichana wenye wako na pesa, you know. So kuna hizo apps, ukienda kwa hizo apps, watu wakikuja waku
wakuangalie, wanaku gift, na pia una earn through hizo apps. So ni kazi. Ni kazi, you know, but sisi kama wa Kenya, unajua wa Kenya wengi hata hawajaiona na mambo kama hayo. Saizi ndio unaona watu wengi wananiulizi, ah, ziko wapi hizo video? So guys, nimekuja hapa kuambia hizo video ziko wapi. Na hizo video ziko kwa app, nilizieka huko, Telegram. Na sitakangi kusema hivyo kuzi, you know, YouTube wako very very strict. Hawatakangi mambo yenye wao wanakataa, alafu unarifa watu huko, hawatakangi. Yeah, but nilizieka huko at Passive TV. So muende mzione, mtu mwenye anataka uende uzione huko, tafuta Passive TV, alafu utaona hizo video nilizieka huko. You know, it have been I think 2 months kutoka hizo video nizieke, but saizi hizo video nakwambia zimeshoot hata kuliko mara ya kwanza niliekanga hizo video. Yani watu wanataka kuona huyu Arisha kanini ni nani, mwenye anafanya hizo vituko. Nakwambia the, you know, kitu yenye ilinishangaza ni venye hata kama sijaona hizo zingine, zile video za kwanza zenye zililink za huyo msichana, nakwambia msichana ana ride hiyo boro, yani ana ride mpaka nikasema huyu sasa atakuwa mwalimu, atafunza watu. Kumbe she's a professional, ni kazi huwa anafanya, anajua kitu yenye anafanya. So you know guys, acheni niwaambie, saa hizi wasichana wengi especially wasichana wadogo wadogo wamepotelea kwa hizo apps. Yani unaona kasichana kadogo kako na gari kubwa, kako na maisha mazuri, na huyu msichana, acheni niwaambie, wasichana hawatokangi kwa nyumba. My friend, let me tell you, hawatokangi kwa nyumba, wanakaa kwa nyumba na simu. Wewe unasikia tu wa mtu tu ako kwa na nyumba na simu na akiongea, alafu sasa wewe unamuonanga tu akikuja na shopping na anaendesha gari kubwa, haendangi kazi. Msichana tu akitoka pale kwa nyumba anakanyanya nyanya ile iono. Yani msichana mlembo, msupu, amekaa vizuri, yani msichana amekula vizuri. Kube hiyo ndio kazi yenye wanafanya. But imagine kurusha ngumi, ngumi yani mkono hivi, anaiweka huko ndani. Acheni niwaambie. Yani ni kitu ya kustua. Ni kitu ya kustua, na yeye mwenyewe haogopi. Like hiyo sio kitu kwake, sio kitu. Alafu pia naambia wasichana, kama unataka hii ni kazi yenye inaripa, kuja. Kuja nikusaidie. Hii kazi inaripa, inalipa sana, inalipa vizuri. Nitakusaidia, utakuwa unaenda hivyo au unarusha mkono yako. Alafu unafanya nini? Una earn. So guys, I hope nimewaelezea, nimewaambia video ziko wapi. Wenye mnauliza video ziko wapi, that's the where you can get them. And pia mnaweza pata namba yangu pale kwa nini, kwa ukipata namba yangu pale kwa description, pia unitafute WhatsApp, nitawatumia. Yeah, so that is it guys, mimi nawapenda sana, thank you so much for the support, for the love. But let me tell you guys, from tomorrow I'll be back like never before. From tomorrow, yani guys, nimekuwa busy hapa na pale. Yeah, but from tomorrow, let's make a date. Nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye.